kampuni utalii yanaleta wageni ama makampuni ya utalii yanapataji wageni, si gani unaweza kuwa tour operator bila ya kuwa na education yoyote ya masuala ya tour operator. Wewe ana organize ama anapanga issue zote za safari mpaka mgeni kufika hapa. Ndio watu ambao wana play sehemu kubwa sana ya kutafuta wageni wote ambao nyinyi mnawaona wanakuja huku. Cha kwanza, chagua kitu ambacho unakipenda katika ile sekta ambayo unataka uwepo. Ni tour operator, lakini kwanza wewe unapenda utalii. Umeshachagua kitu ambacho unakipenda ni utalii. Alafu pili, chagua another goal ambayo kila mara wewe ndio unataka ukamilishe. Let's say ku discover, unataka uwe discover, unataka uwe tour operator ambaye unagundua sehemu kwamba hii sehemu mimi nawapeleka haijafika mtu, au hii sehemu nawapeleka labda ni sehemu ambayo ndio tunaenda ku discover sisi hivyo. Yule ni tour operator. Kuna tour guide na tour operator. Tofauti ya tour guide na tour operator. Tour guide ni mtu ambaye anakuongoza katika ile tour. Atakupa information zote ambazo unahitaji kujua kuhusiana na ile tour. Lakini tour operator ni mtu ambaye anakuoperate safari yako. Anaweza siwepo kwenye safari, lakini atakusaidia kuoperate safari yako. Ujue ni kitu gani ambacho utakutana nacho, ni kitu gani ambacho kipo kwenye safari yako. Hivyo huyo ndo tour operator. Sasa ukishaweza kupenda ukajua kwamba mimi kwenye nipo as a tour operator sasa hivi, nataka nipeleke watu wangu kwenye sehemu ambazo nimezigundua, basi hapo umesha stick point namba moja na umewin. Point namba mbili, anza kutengeneza tour zako. Anza kuandaa tour zako binafsi. Toka hapa nenda sehemu fulani, kufunua uko Moshi, toka nenda Materuni, uko Arusha let's say, unatoka unaenda Udonyo Sambu, unatembea, unatoka unaenda Kisongo. Just exploration na kuona vitu vile ambavyo wewe ukija baadaye utaweza kushare na kuwa impress wale ambao unawaita watalii ambao watakuja kwako kutalii. Afu kingine, ukishatengeneza sasa, tafuta jina. Ukiongelea kwenye issue ya jina ni kwamba tafuta jina ambalo litakuwa marketable mtandaoni zaidi, kwa sababu baada ya kucollect vitu vyote hivi, baada ya kucollect kitu ambacho unakipenda, baada ya kucollect tour zako, itakubidi uanze kushare, kwa sababu muda wote huu wakati unafanya tour, additional point ni kwamba make sure una document chochote ambacho unakifanya. Wakati huo wewe ni tour operator, document safari, document trip zote ambazo utaenda, ili uweze kuja kushare na watu. So niko nakwambia kwamba make sure una document, unatengeneza au unarearrange vizuri tour zako, ili uje uweze kushare kwenye mitandao ya kijamii. Hapa ni baada ya wewe kupata jina. Tayari ukishapata jina, watu watataka waone kitu gani kutoka kwa Kibo Utalii, ni kitu gani Kibo Utalii anafanya zaidi. Ni tour operator sawa, tunataka tuone ni nini sasa cha ziada ambacho Kibo Utalii atatuofa kwenye tua zake. So yeah, unachotaka kufanya ni hivyo, tafuta jina. That's the third point. Ya mwisho kabisa, panga biashara. Tayari umeshakuwa tour operator. Tour operator siku zote ni ma CEO. Tour operator wana own makampuni. Tour operator wanajua kila kitu kuhusiana na kampuni. Anza kupanga biashara. Anza kuweka strategy za biashara yako, kwamba kwenye kampuni yangu hii nayo operate, natakuwa nizalishe kitu hichi, natakuwa nizalishe kitu hichi, natakuwa nizalishe kitu hichi. Zote business products zote unatakiwa uzipange baada ya kukamilisha mambo yote. Kwa hizo zote ni hizi ni hatua nne ambazo zitakusaidia wewe unataka kuwa tour operator. Hazihitaji elimu, hazihitaji nini. Vitu vyote hivi tumerahisishwa kwenye mitandao ya kijamii, kwani utachukua muda wako. Tumerahisishwa kwenye mitandao ya kijamii kwani utachukua muda wako na kupitia mitandao yote kuangalia. Unaweza kuwa na account Instagram. Account Instagram ni sehemu sahihi ambayo pia inaweza kusaidia kama tour operator kuonyesha kazi zako. Facebook, Telegram, mitandao almost yote unaweza kuitumia kwa ajili ya kusambaza kazi zako wewe kama tour operator, na watu watakaa na watatizama, na wengi utajikuta unapata wageni. Unaweza usipate wageni, usipate wageni kutoka nje, lakini utapata wageni local, utapata wageni ambao ni wa nje lakini wako hapa ndani. It's whatever. Hiyo inakusaidia wewe leo, kesho na kesho kutwa. Iweke hii kwenye akili. Naitwa Kibo Utalii. Kama ndo unaangalia kwa mara ya kwanza, make sure una subscribe,
alafu comment down swali lolote ambalo unalo unataka kujua kuhusiana na masuala ya utalii, nitakujibu. Asante. God damn it.